Betika chenchima banjuli na masolo mojanga inantongo mkansi damali Mwala mbuge sechizifu ndi ulirango na anjuli duwa Eli akulile chika chenchima mbuge macha usinsejere Makage kawala Chiko banjuli na nantongo mkansi damali Mbigire vya na masole Nagawa makure tisiwoza Ya sere denga asatu Ogwe kumino kumino kumibili Mugema kutide muzikuru wa sikidi na masole Magure tisiuzo kule mbilo bulu nje Nga kule mbilo mjewa na masole Nga fayo nyo Edi echi kache Kuna chenja garanti na masole Kwa atari echi kache Kwa atari Uganda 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 Kwa atari Kubanga, Ebitabi yomiga mafumo nebifundi kwa ilaliba msumikira Omusumisija kwa jono raite Amukuti dokulizo buganda Ngatati dem Sika Gosikide Namasole wa buganda yeah. O yani zanga buli awanga ze Oba mrubili Oba uwa Ato yambanga Ulubabadu nukusabila sabasi jikabaka Katuna muanga azem Jaguwa mkoseke kemikula mkuti dokubili nino Kubulichako langa buganda biji kusubula Okuda kuntiko Gawuliwa ya kala kutunda buganda Gawuliwa ya kala kutunda sabasi jikabaka Tawani u Muganti neda Kwa kabaka Nensi yani Sikiriza Kuhime nide Kumagulogo wete grede Batade kuna lupuga we Jane Francis Nagawa Ewa mkutila ulijo kubiru mwisigwa Iliwa jajabe Sef Matimothu mwame gumbali naka wachadondo Amasari kutambuzo ulinji minimo Ejo waka waka Si nao ya gara nyo avana wana Avana wabukata wana Bagali Avana wasawa saja kabaka wana Bagali Rona dika koza Nebuliga Steve ni waksa kide gulirino Jumunga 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 Jumun